Habari, karibu katika mafunzo ya graphic design. Jina langu ni Muhammad kutoka Tech Academy. Hii ni kozi ya msingi na ya kwanza kwa upande wa Adobe Photoshop, na mwisho wa video hii utaweza kutengeneza new file na kufanya basic setup. Hivi sasa ninatumia Adobe Photoshop CC ya mwaka 2024 toleo la kompyuta za Mac. Ikiwa wewe unatumia toleo la kompyuta za Windows ama version mpya au ya zamani, kuna vitu vichache vinaweza kuwa tofauti, lakini kimsingi zote zinafanya kazi sawa. Bila ya kupoteza muda, tuanze kujifunza Adobe Photoshop kwa kutengeneza file mpya ama new file. Kutengeneza new file katika Adobe Photoshop, utaenda kwenye file, juu kabisa katika menu bar kuna sehemu imeandikwa file. Utabonyeza sehemu iliyoandikwa new. Baada ya kubonyeza new, itafunguka panel ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuchagua preset mbalimbali. Na nikisema preset, manake hivi ni kama vipimo ama templates ambazo zinakuja na program ya Adobe Photoshop. Yaani ni vipimo ambavyo vinajulikana. Kwa hiyo utaweza wewe kuchagua tu badala ya kuandika vipimo mwenyewe. Ikiwa interface ya programu yako inaonekana kama hivi, unaweza ukabadilisha kwa kwenda katika Photoshop, jina la program, alafu ukenda kwenye settings ama preference, general. Kama mtumiaji wa kompyuta ya Windows, unaenda kwenye edit, alafu kuna tafuta preference huku chini. Ukenda katika general, utaondoa tiki katika use legacy new document interface. Halafu utabonyeza okay. Ukibonyeza okay, ukitengeneza new file, itafunguka panel ambayo itakuwezesha wewe kuchagua vipimo mbalimbali. Na hivi vipimo vitakuwa na makundi tofauti. Kwa mfano, watu ambao wana deal na picha ama photographers, kuna size ama kuna preset mbalimbali ambazo zinawawezesha wao kufanya design ama kuedit picha kulingana na size ambayo watachagua. Kwa hiyo kwa mfano hapa kuna landscape, kuna nyingine portrait na kadhalika. Kwa mfano pia unataka kutengeneza design kwa ajili ya kuprint. Kwa hiyo ukija katika sehemu ya print utakutana na sizes mbalimbali. Kwa hiyo hizi tuseme ni kama paper sizes. Kwa mfano hapa tuna A4, tuna A3. Kwa hiyo hii haitokuhitaji wewe kuweza kujua upana wa A4 ni ngapi, urefu ni ngapi, halafu ukaandika katika hii sehemu ya preset details. Lakini kwa mfano kuna watu wanadeal na masuala ya michoro ama art and illustration, kwa hiyo kuna sizes ambazo wanaweza akachagua. Vile vile kuna watu ambao wana deal na web design, kwa hiyo kuna presets mbalimbali ambazo wanaweza wakachagua. Lakini pia kuna watu wana deal na kutengeneza design kwa ajili ya mobile devices tofauti. Kuna sehemu ambapo wanaweza wakachagua. Kwa mfano kuna iPhone hapo, kuna Android, kuna tablet. Kwa hiyo kama unataka kudesign na unajua unataka kudesign kwa device gani, kuna mpaka za saa kabisa. Lakini kuna watu ambao wana deal na masuala ya video. Kwa mfano unataka kutengeneza YouTube thumbnail, unaweza ukachagua kipimo hichi hapa 1280x720. Kwa mfano unataka kudesign kwa ajili ya 4K, utachagua. Kwa hiyo katika kutengeneza new file ama new document kama inavyosomeka hapa juu, kuna option mbili, kuna kuchagua preset na vile vile kuna kuandika manually. Kwa hiyo wakati gani utaandika manually? Utaandika manually ikiwa kwa mfano unajua nini unataka. Ukijua nini unataka ama unajua nini unachokifanya, unaweza ukaja kuandika manually. Kwa hiyo hizo ndio option ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kutengeneza new file. Mbali na kuchagua presets ambazo zinakuja na program ya Adobe Photoshop, kuna sehemu ambayo itakuwezesha wewe kuandika vipimo vyako mwenyewe. Kwa hiyo nitakuelezea vitu vya msingi vilivyopo katika sehemu ya preset details ambazo wewe utaweka
vipimo vyako na kufanya basic setup kwa ajili ya kutengeneza document ambayo itafikia lengo la hiyo kazi. Tuchukulie tunatengeneza design kwa ajili ya social media post. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza katika untitled one tutaandika jina la hiyo kazi yetu. Kwa hiyo hapa mimi nitaandika social media post. Katika sehemu ya width itakuwa ni sehemu ya kuandika upana ama kuweka vipimo vya upana wa design yako, na katika hii sehemu ya height basi hii ni sehemu ya kuandika vipimo vya urefu wa design yako. Mbali na sehemu ya kuandika vipimo vya upana na urefu, kuna sehemu ya kuchagua unit, na mara nyingi hapa tutachagua unit ya pixels ikiwa tunatengeneza design kwa ajili ya kushare katika mitandao ama kutumia kwa ajili ya screens mbalimbali, tutatumia pixels. Ikiwa tunataka kwa ajili ya kuprint, tunaweza tukachagua inches ama centimeters. Kwa hiyo hapa itategemea na kazi husika, lakini kwa vile sisi tunatengeneza social media post, tutachagua unit ya pixels. Social media posts nyingi zinakuwa katika mfumo wa square ama urefu na upana sawa, na vipimo ambavyo ni maarufu zaidi ni 1080 upana na 1080 urefu. Tukitoka hapo tunaenda kuangalia orientation. Orientation ni kama tuseme mpangilio, unataka urefu uwe mkubwa kuliko upana ama upana unataka uwe mkubwa kuliko urefu. Kwa hiyo hapa tutaweza kuchagua either portrait ama landscape, lakini kwa vile ni square hautaweza kufanya chaguo lolote. Kwa mfano hapa tukiweka urefu iwe 19:20, kwa hiyo hapa itakuwa urefu ni mkubwa kuliko upana, kwa hiyo itakuwa ni size ya portrait. Kwa hiyo lakini tunaweza tukaswitch pia, either tukaweka portrait ama tukaweka landscape. Kwa hiyo tukiweka landscape manake hivi vipimo vinakuwa vinabadilika. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kwamba ile 19:20 imekuja juu. Kwa hiyo hapa ni upana mkubwa kuliko urefu, kwa hiyo itakuwa ni landscape, na tukiswitch katika portrait itakuwa ni urefu mkubwa kuliko upana. Kwa vile sisi tunataka tutengeneze file ambayo ipo square, yani urefu na upana sawa, kwa hiyo tutarejesha ile 1080 kwa 1080. Kwa hiyo 1080 upana kwa 1080 urefu. Sehemu inayofuata ni artboards, na hapa unaweza ukaweka tiki ama ukaondoa tiki. Na artboards ni kama sehemu ambayo una design kazi yako. Kwa hiyo ukiweka tiki katika artboards, hii ina maana ya kwamba una uwezo wa kuwa na design tofauti katika faili moja. Kwa hiyo ukiondoa tiki katika artboards, utakuwa na uwezo wa kutengeneza design moja katika faili moja. Kwa hiyo sisi hapa tutaondoa tick na tunataka kutengeneza tu design moja katika faili moja. Sehemu inayofuata ni resolution, na resolution tunaweza kusema ni kama ubora wa ile design yetu. Kwa hiyo resolution ikiwa kubwa, quality itakuwa kubwa, lakini na file size itakuwa kubwa vile vile. Kwa hiyo katika resolution tunaanza na 72 na tunaenda mpaka kwenye 300. Kwa hiyo ni wakati gani tunaweza tukachagua 72 ama tukachagua 300 au tukaenda katikati, tunaweza tukaweka resolution ya 150. Kwa hiyo ikiwa tunataka kutengeneza design kwa ajili ya kushare tu katika screens ama kutengeneza design kwa ajili ya social media, tunaweza tukaweka 72 ama tukaweka 150. Lakini ikiwa tunataka kutengeneza design kwa ajili ya kuprint, basi ni vizuri tukaweka resolution kubwa ambapo tutaweka 300. Kwa hiyo tukiweka 300 itatuhakikishia ubora wa kazi yetu wakati wa kuprint. Tunajua katika kuprint tunaweza tukaprint mabango yaliyokuwa makubwa ama design zilizokuwa kubwa.
Kwa hiyo tumesema ili tuhakikishe ubora, resolution inapaswa iwe kubwa. Kwa hiyo kwa vile sisi tunataka kushare tu katika mitandao ya kijamii, tunaweza tukaweka 150 au tukaweka 72. Tukiweka 300 itakuwa ni kubwa. Na hii sehemu inayofuata ni unit kwa ajili ya resolution, na unit ambayo tunaichagua sisi, tunaichagua pixels per inch. Tukitoka kwenye resolution kuna kipengele cha color mode. Kwa hiyo color mode hii ni mifumo ya rangi. Kwa hiyo hapa tuna mifumo tofauti tofauti. Kwa mfano katika hii grayscale. Grayscale kwa lugha rahisi ni kusema black and white. Kwa hiyo hapa tutakuwa na variation ya gray. Kwa hiyo ukiweka grayscale maana yake design yako haitakuwa na rangi. Kwa hiyo itakuwa na rangi nyeusi na nyeupe. Ni nini RGB color? RGB color hizi ni rangi 3 ambazo R ni red ikiwa na maana ya nyekundu, G ni green ikiwa na maana ya kijani, na B ni blue ikiwa na maana ya blue. Kwa hiyo wakati gani tunatumia RGB color? Tunatumia RGB color ikiwa tunatengeneza ama tuna design kazi ambazo hatutaziprint. Tunatengeneza kazi kwa ajili ya kushare katika mitandao mbalimbali ama kudisplay katika devices tofauti kama simu, kompyuta na kadhalika. Mfumo mwingine ni CMYK color. C ina maana ya cyan. Rangi hii ni kama blue light tuseme ama blue. M ni magenta, hii ni kama pink ama wardi. Yellow ni manjano na K ni black ama nyeusi. Kwa hiyo wakati gani tunachagua CMYK color? Tunachagua CMYK color ikiwa tunataka kutengeneza design kwa ajili ya kuprint. Tukitoka kwenye color mode kuna background contents. Kwa hiyo background contents ni yale mazingira ambayo wewe utafanyia kazi yako ama utafanya design zako. Kwa hiyo ukichagua white, design yako ama background yako itakuwa ni nyeupe. Kwa hiyo unaweza ukachagua nyeusi, unaweza ukachagua transparent. Transparent manake hakuna rangi, lakini pia una uwezo wa kuchagua rangi yoyote ambayo wewe unataka. Lakini sisi tutawacha rangi hiyo hiyo nyeupe. Na sehemu inayofuata ni advanced options. Kwa hizi ni sehemu za ziada. Kwa katika advanced options tunakutana na color profile, lakini pia tunakutana na pixel aspect ratio. Katika color profile hapa kutakuwa kuna udhibiti wa rangi, na tutachagua sRGB ama standard RGB ikiwa tunafanya design ama tunatengeneza design kwa ajili ya kushare katika mitandao ya kijamii ama kutumia katika mobile devices. Kwa hiyo ukichagua standard RGB itakusaidia udhibiti wa rangi kuwa na muonekano unaolingana katika vifaa tofauti tofauti. Na sehemu ya mwisho pixel aspect ratio, hapa tutaweka square. Kwa hiyo baada ya kuandika vipimo vyako na kuchagua vipengele tofauti, utakuwa umeweza kutengeneza new file katika Adobe Photoshop. Kwa hiyo baada ya kuandika vipimo vyote hivyo, utabonyeza button ya create. Kwa hiyo baada ya kubonyeza button ya create, itakuwa umefanikiwa kutengeneza new file. Kwa hiyo new file ni kama tumeandaa mazingira kwa ajili ya kufanya design zetu. Asante kwa kutazama utangulizi wa Adobe Photoshop. Ikiwa umejifunza kitu kipya au umepata hamasa ya kujifunza zaidi, hakikisha una subscribe na unaacha maoni yako katika sehemu ya comment, kushirikisha wengine video hii ama kushare video hii kwa wengine ambao wanataka kujifunza zaidi kuhusiana na Adobe Photoshop na graphic design kwa ujumla. Tutaonana katika video inayofuata ambapo tutajifunza mambo mengi zaidi.